Hello my dear respected brothers and sisters, tuko na brother Mark Papas. Leo tupo katika darasa yetu zuri kabisa bila kupoteza muda. Tunaangalia leo topiki yetu pendwa, Form 3, the Earth as a Sphere. Ambao topiki hii katika mtihani wako wa NECTA inatokea katika section B na inakuwa na marks nyingi kidogo, marks 5 almost. Section B inakuwa na maswali manne. Kila swali nabeba max 10 na ni compulsory kufanya sasa hivi. So ni topic moja muhimu sana, ukimaster vizuri utaweza ku master. Bila kupoteza muda, tuangalie the earth as a sphere. The earth as a nini? As a sphere. Katika huu ulimwengu wa dunia ambao tunao, dunia imekaa kama sphere flani, ni kama goroli ambao iko duara kama unavyoona hapo nilikuandikia. Na tunatumia coordinate system ambayo inakuwa ina latitude na longitude katika kuweza kuzitaja zile sehemu mbalimbali za dunia. Labda unaishi Tanzania sehemu gani, basi ina location yake ambayo inaweza ikakwambia. So coordinate system ambayo tunatumia katika ulimwengu ni ile terrestrial system. Terrestrial system ambapo coordinate katika terrestrial system zina ni latitude na nini na longitude, ambapo tunaandika kama hivi. Mfano Kuala Lumpur, Kuala Lumpur 3 degrees 8 minutes north na nini 110 degrees 42 minutes east. Kwa hiyo Kuala Lumpur iko katika direction kama hiyo. Kwa mimi naweza kuelewa vizuri Kuala Lumpur, nadhani mtakuwa mnaelewa mji mkuu wa Malaysia kule. So kuna longitude. Longitude ni nini? Ambayo symbolically inakuwa inatambulika kwa neno la lambda, ambao ni neno la Kigiriki, ambayo yenyewe inakuwa imegawanywa katika meridians. Not parallel to each other, they converge at the poles. Sawa? Hizi meridian ni kwamba haziko parallel, ni kwamba zinakutana hizi longitude. Zinakutana, lakini zinakutana sehemu gani? Katika lile duara zinakutana pale juu. Kwa ni ile mistari yote inayozunguka, huyu kazunguka hivi, huyu kazunguka hivi, kazunguka huko, kazunguka huko. Ningekuwa na mpira hapa, ningeweza kuelekeza vizuri zaidi. Kwa wanakutana pale juu katika ile duara juu, longitude huyu kazunguka na kuja hapa. Kwa wanakutana katika north pole, lakini pia wanakutana katika nini? Katika south pole. So they are measured in degrees east or west. Kwa hiyo unaposema longitude yako yote, lazima useme kwamba huyu yuko longitude fulani east au yuko longitude fulani west. Kwa hiyo hapa unavyoona hapa, hii east na west, hii ni nini? Hii ni longitude. Hii ni longitude. Hii ni longitude. Kwa hiyo kuliani na kushotoni mwa prime meridian pale inapoanzia zero prime meridian, ambayo kwa maneno mengine inaitwa Greenwich meridian, sawa? Ambayo ina save kama ni nini? Prime meridian is the starting point for the measurement of degrees in either east or west direction. Ndio sehemu kianzishi cha kumeja hizo degree kwenda east au west, kutoka 0 mpaka kufika 180 west au 180 east. Ile ni nini? Greenwich meridian, ambayo inapita katika nchi kama za Uingereza, Ghana na mfano wake. Mfano watu East Africa kama Tanzania tuko 45 degrees east kutoka katika nini? Greenwich prime meridian. Kwa hiyo longitude unaona ni mstari kama huu hapa unavyokuonyesha, na mji wetu tulisema kwa example tumeutumia huu Kuala Lumpur, ambao ni mji huu hapa, na degree zake tulivyosema pale ni 101 east. Maana yake kutoka hapa katika hii Greenwich, maana yake upime degree 101 kutoka hapa kwenda east. Pande huu ni nini? East. Ndio utaweza kufikia hapa kwa nini? Kwenye jiji la Kuala Lumpur, 101 degrees east. Mji mwingine ni kama huo Panama, ambao umekuonyesha wenyewe huko katika maeneo hayo hapo. So longitude zetu, prime meridian is the meridian line of longitude at which the longitude is defined to be 0 degree. Kwa prime meridian, katika prime meridian maana yake longitude yake ni ile inayomeja nini? 0 degree. Opposite meridian yake maana itakuwa ni 180th meridian katika ile longitude, ambayo 180 degree, ile 180 degree katika hizo longitude inaitwa nini? International date line, ambao ndio mstari ambao tunautumia kwa ajili ya kufanyaje?
ya kupima masaa katika huu ulimwengu wetu wa nini, wa dunia. Sawa, hawa napishana masaa mangapi, masaa mangapi. Tunatumia hiyo international dateline 180 degrees east west. Sawa, generally. So hizi zote zinatengeneza great cycle. Great cycle ni nini? Ni kitu ambacho kinaweza kuigawa dunia katika part mbili. Kama hii ndo dunia, basi inaweza kugawika katika sehemu mbili. Sawa, au equator na yenyewe ndio itakuwa latitude pekee ambayo ni nini? Ni great cycle. Kwa hiyo longitude zote zitakuwa ni great cycle, kwa sababu ukichora mstari kutoka kuanzia juu kuzunguka huko mpaka sehemu nyingine, zinaigawa dunia katika sehemu mbili, eastern and western hemisphere. Moja litakuwa east, jingine litakuwa west. Namna kama hivyo. So longitude pia tunaweza kusema zaidi, mfano kama huu mstari katika kupima ndio imepita katika sehemu hii hapa, na kuonesha hapo Greenwich Meridian, the longitude ambao huko ndo nakwambia East Kirby, to all those who crossed the meridian for our freedom. Hawa ni watu kwenye nchi yao ambao wana waliweka kama hivyo, kwamba namna kama hivyo. Kwa hiyo sehemu hii hapa ndio inapita hiyo nini, Greenwich Meridian, mpaka wa nchi yao unapita hivyo. So hiyo ni longitude. And another meridian of great importance is the dateline meridian, which marks 180 degrees. Hii ndio tayari tushasema, this meridian is the exact opposite of the prime meridian. Kwa ilipo ile prime meridian, iliko ile prime meridian hii hapa, maana yake yule 180 maana yake inapita opposite kule, exactly 180 katika upande wa pili wa kule nyuma nini wa dunia. Meridian is one half of a great cycle joining north south pole. Sawa, hii ni inagawa nusu ya nani ya great cycle, ambayo yenyewe ina join kutoka north pole mpaka kwenye south pole. Longitude of a meridian is determined by the angle between each plane and the plane for Greenwich meridian. Unaweza kaniambia kwenye WhatsApp kakutumia hii document vizuri kwa wanafunzi wote, nadhani namba zetu za mawasiliano zile 0685303727. Kwa kama una mdogo wako na mtoto wako, anaweza kafuatilia vipindi vyetu na kutumia hizo namba, kakutumia mitihani mbalimbali ukaweza kufanya. Kwa hiyo kwenye longitude pia nadhani utakuwa unaona hapa dunia sasa tumeiweka vizuri. Hii ni longitude 100, longitude 30 kutoka katika nini? Katika ile Greenwich meridian, ambapo huu mstari mwekundu hapa ndio tumeuchagua kama nini? Greenwich or prime meridian. Kwa kutoka hapa, kutoka hapa mpaka kuja hapa ni degree ngapi hizo? 30. Kwa hiyo ndio 30 degrees west. Na kutoka hapa maana yake mpaka hapa ni nini, itakuwa ndio hiyo ngapi, 70 degrees east. Namna kama hivyo ndio hii longitude 70 degree east inasoma hapa kama nilivyo kuonyesha. Kwa maana ukiongeza 30 hapa, kwa maana kutoka hapa mpaka hapa ni 70, na kutoka hapa mpaka hapa ni 30. Kwa hiyo kutoka hapa kwenye 0 mpaka kufika huku itakuwa ni 100 degrees east, prime meridian, namna kama hivyo. Naona eh? So hiyo ndo longitude kwa uchache unaweza kuona, na meridians that are opposite to each other and form a great cycle have longitudes 180 minus x. Kwa ili kujua zile meridian zimetofautiana kiasi gani na hizi, maana tunachukua 180 minus x west au 100 minus 80, yani 180 minus x upande wa east au west, ile tofauti yake kujua kutoka hapa kwenda wapi wametofautiana kiasi gani, au kutoka hapa kuzunguka kwa huko wametofautiana kiasi gani. Tunachukua hiyo 180 kuweza kutoa, ili mradi kuweza kupata zile exact meridian yako au longitude yako imesoma kiasi gani. Kwa kama tulivyosema, great cycle is a cycle with center at the center of the earth. Great cycle yoyote ile center yake itakuwa ni nini? Center of the earth. Kwa hiyo hizi longitude zote hizi center yake ni center of the earth. So longitude zote ni great cycle, lakini ni huyu equator tu peke yake ndo ambaye atakuwa center yake ni the earth. So nadhani kwa leo tuishie hapo kwenye part ya longitude. Tukija tutakuja kuona difference between longitude, na tutakuja kuangalia pia part ya nini ya latitude kwa upande wa pili, ili mradi kuweza kupitia topic yetu yote. Tuko kurasa namba 11 ya hii document yote. Mwanafunzi yote ambaye anapata darasa zetu, naomba aweze kufuatilia vizuri. Thank you and have a good time.